naweza kamaandalia kama zingia ya baadaye moja itaiva ya itanisaidia upande wa kilimo juzi tu nimechukua napaka kodi nimesalipa mimi siamini mara kwanza ila jana ilipofika ndiamini kila Jumatatu kwa tunaingia na wimbo huu timu ya ushindi tunakuja ae tunakuja ae iweke kwenye kumbukumbu zako na umeshaona mamilioni ya jackpot. Hayo ndo mamilioni ya jackpot, unabashiri game zako 13. Ukifanikiwa kushinda, unaondoka na mtonyo wote. Lakini game 10, 11 na 12 unapata bonus. Unajua nilikuwa nawaza kwamba kibebe hata hii mbele ya nyimbo kweli na kweli umeimba. Yaani hii ndio ilikuwa nyimbo yetu ya Jumatatu. Anaitwa Frank Charles Gibebe, mimi ni Happiness Wandela. Safari ya ushindi inaanza hapa, kumshuhudia mshindi jinsi anavyokabidhiwa bajaji yake mpya kabisa kutoka Sportpesa. Asante sana Tunduru kwa kutuamini tena na kucheza na Sportpesa na hatimaye tumerudi hapa ili kuweza kumkabidhi Joshua Charles Akili mshindi wa draw ya 31. Na hapa niko Tunduru ili kuweza kudhibitisha kwamba Tunduru anaamini Sportpesa. Hebu wasikilize kwanza wanavyofanya. Niona matangazo kwenye mitandao nikashawishika kujiunga na Sportpesa. Kwa hiyo bajaji 100 za mwaka jana zilinikosa, yani nilizitafuta sana. Kwa na mwaka huu na mimi nijaribu tena, nikawa najaribu. Hatimaye ndio hivi leo nimefanikiwa. Nilipopigiwa simu na Sportpesa nakumbuka nilikuwa nakula, kwa nilipopata ile taarifa, ilikuwa na furaha kubwa sana. Hadi nikajikuta naruka na kuvunja vyombo. Kupitia hii bajaji nitatatua changamoto zangu, nitatatua changamoto ya nyumba, kwa sababu sasa hivi ninapoishi hapa nimepanga. Unavujua tena pango ulipe kila mwisho wa mwezi nini? Nitatoka hapa, nitajenga nyumba yangu mimi mwenyewe. Taipukana na mambo ya kulipa kodi kila mwezi. Nilikuwa nawaza nifuge kuku wa kisasa ila nilikuwa nashindwa. Naanzaje kufuga sina mtaji? Kwa hiyo bajaji itanipa mtaji, naamini nitaanza kufuga kuku wa kisasa na basi nitatoka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sportpesa naifahamu kama ni kampuni ambayo inasaidia vijana, inasaidia jamii, inasaidia familia, inatatua changamoto mbalimbali. Mimi naitwa Mrs. Dula Mataa. Huyu aliyeshinda bajaji ni mpangaji wangu. Amenihamasisha kitu. Nilikuwa sijui kama kweli watu wanashinda. Nilivyoshuhudia kabisa mnakuja nyinyi wenyewe na hata na mimi mwenyewe kuna kitu ameniconvince. Na washauri wacheze Sportpesa kwa sababu nina uhakika kweli mtu unashinda. Naitwa Edward Yulia Mfusi. Hapa Tunduru ni mtu wa pili kushinda kwenye Sportpesa. Ameshinda bajaji. Wa kwanza ameshinda mwalimu na huyu pia ni mwalimu ameshinda tena Sportpesa. Kwanza baada ya kuona ya kwanza tu ameshashinda na mimi nikawa nimeshawishika nicheze Sportpesa na mpaka sasa hapa nilipo naendelea kucheza na naamini Mungu atanisaidia nitashinda tu. Siku yote na muda wote nipo tayari kushinda. Sportpesa! Cheza zaidi, shinda zaidi. Natamani sana nimpongeze kama mshindi wetu leo kuimbiwa hapa. Unaambiwa hongera sana mshindi wetu. Umepata bajaji kutoka Sportpesa. Mambo siwezi bana. Nakupongeza sana kwa kushinda. Unachotakiwa kukifanya na wewe unayetutazama na kutusikiliza ni kuchukua simu yako. Iwe ya tochi au smartphone, kila kitu kinawezekana. Unapiga nyota 150 nyota 87 Mare. Sasa hapo unatakiwa ukubali na ukishaandika namba moja tu umekubali, unaweka pesa na kuanza kucheza. Unajisajili, unaweka pesa ndio unacheza. Kuweka pesa, piga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Namba 7 inasema weka pesa. Wateja wa Tigo na Vodacom moja kwa moja unaweka namba yako ya siri. Lakini kwa wateja ambao wanatumia Airtel Money unakwenda kwenye lipia bili kisha unaweka namba yetu ya kampuni ambayo ni 150888. Wateja ambao wanatumia Halo Pesa sasa unakwenda kwenye michezo ya kubahatisha ambayo ni namba 4 pale kwenye lipa kwa Halo Pesa. Kisha unaweka namba moja ambayo ni Sportpesa ikifuatiwa na kumbukumbu namba 888. Baada ya hapo unaweka kiasi cha ubashiri wako ambapo ni kuanzia buku kima cha chini, si ndivyo? Lakini kama unacheza jackpot unaweka 2000. Lakini ni muhimu ufahamu nani anakipiga nani ili tupe ubashiri wako. Unarudi tena kwenye timu ya ushindi, unapiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Menyu inakusogeza kabisa kwenye ushindi wako. Unaangalia mitanange, unatupia ubashiri. Na ubashiri ni hapo hapo. Option namba moja inakuambia cheza jackpot. Naipenda sana jackpot ya Sportpesa kwa sababu hapo nakutana na game zangu 13 na tupia ubashiri. Namba 2 inaniambia weka beti. Na hata kwako pia itakwambia hivyo hivyo. Ukishaweka beti hapo unaweza kucheza single bet, unaweza kucheza multi bet.
Lakini namba 3 nakwambia shinda bajaji leo. Sasa hapo sio kisogome kutana na bajaji. Lakini pia unaweza ukashinda mamilioni kutoka timu ya ushindi. Cheza mara nyingi zaidi ujiongeze nafasi ya kuibuka mshindi. Mm-hmm, lakini pia unaweza ukacheza moja kwa moja kupitia tovuti yetu au kapakuwa ama kuidownload application ambayo unaipata hapo hapo kwenye tovuti sportpesa.co.tz. Ni muda wa kuweka nukta na omba uweke nukta sasa namna hii. Weka nukta. Tutakaporejea hapo itakuwa tunachezesha draw na kumfahamu mshindi anayeondoka na bajaji. Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya Sportpesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazewa.com, tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Naam, huu ni wakati wa kuchezesha draw yetu ya 60 na kumpata mshindi wa bajaji. Naelekea kwenye kitufe cha ushindi. Naenda kufanya maamuzi na kumpata mshindi wa bajaji. Yes, mshindi wetu ni nambari 0762543475. Hello? Hello. Naitwa Happiness Wandela, napiga simu kutoka Sportpesa. Mwenzangu sijui unaitwa nani na unaishi wapi? Naitwa Barnabas Nyangi, naishi Sirari, Tarime. Na unajishughulisha na nini? Mimi niko tu nafanya biashara ndogo ndogo. Umeshawahi kubashiri na Sportpesa? Yeah, nimewahi. Nina habari njema kutoka Sportpesa. Uko tayari kuzipokea? Yeah, niko tayari. Kwenye draw yetu ya 60, wewe ndio mshindi ambaye umejishindia bajaji mpya kabisa kutoka Sportpesa. Hongera sana. Asante sana. Jamani, mbona umepoa hivyo? Au hujafurahi kushinda bajaji? Nimefurahi. Najisikia safi salama sababu Sportpesa ni naitezaga sana katika maa, japokuwa ina na wala sishindi, lakini hata ukiangalia kwenye transaction yangu mimi mteja sana, nacheza sana. Ushindi wa draw ya 60 umekwenda kwake Barnabas Nyangi kutoka Sirari Mara. Usisahau kucheza mara nyingi zaidi ni kujiongezea nafasi ya ushindi. Frank, wakati wa kuangazia mitanange umefika. Mechi za kimataifa bado zinazidi kupamba moto. Germany atakuwa akiwakaribisha Netherlands. Ni mechi ngumu, lakini unajua mimi bana nilikuwa shabiki mkubwa sana Ujerumani. Na tangu Ozile ameondoka, wakati mwingine ushabiki wa kufuata wachezaji unatuumizaga sana. Nikajikuta na mimi mapenzi na Ujerumani. Ta! Kwa hiyo Uholanzi anashinda. Afu Uholanzi unajua sasa hivi yuko form. Mm-hmm. Amekuja wakati fulani alipotea, lakini hivi sasa amekuja. Hata kama Germany yuko kwake, mimi naamini Uholanzi anashinda. Kigezo cha kwamba Germany yuko nyumbani, mimi naweka sare. Haya, sawa. Lakini pia Jamhuri ya Czech watakuwa wakiwakaribisha Slovakia. Jamhuri ya Czech anashinda. Mhm. Sitaki kupoteza wakati hapa. Mimi naweka sare, lakini sawa. Pia Denmark watakuwa kitwana jasho na Ireland. Denmark anashinda. Mapema. Naweka mkeka wangu. Mimi naweka sare ndugu yangu. Sawa, hamna shida. Lakini vile vile unaweza kucheza kwa njia rahisi kabisa ya kupiga nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Nakumbuka unavyocheza mara nyingi zaidi ndio unaongeza nafasi kubwa ya kuibuka mshindi. Wewe ni mshindi, tatizo tu una 66 kubashiri. Bashiri bana. Kucheza ndio kushinda. Tena ukitaka kumiliki bajaji na mamilioni basi nyota 150 nyota 87 alama ya reli ndio mpango mzima. Hapo utajisajili, utaweka pesa kwenye akaunti yako ya Sportpesa na hapo hapo utabashiri mechi ili kuingia kwenye draw ya bajaji. Ulifikiri nakutania? Yaani mambo yote ni nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Na kwa wazewa.com, tembelea www.sportpesa.co.tz kubashiri. Kumbuka, kila unapobashiri unajiongezea nafasi ya ushindi. Ndio muda wa kuondoka. Timu ya ushindi twaondoka. Aye, twaondoka. Aye. Jumatatu hiyo na mtonyo wa jackpot ni mamilioni ya kutosha. Bashiri game zako 13. Ukishinda umetusua na timu ya ushindi. Mhm, lakini kuanzia game 10, 11 na 12 unapata bonus kama yote. Kucheza na timu ya ushindi ni lazima uanze umri wa miaka 18 na kuendelea. Anaitwa Happiness Wandela, mwanadada machachari. Mimi ni franchise Gibebe, tumekuwa sote na kukumbusha cheza zaidi, shinda zaidi. Sportpesa, make it count.